Christmas, Dani. Welcome to Moja Youth TV News at 7 PM. All the top stories are Christmas and Tanta PCA Award. KCSE results are out. KCB results free. And the looming crackdown at your heart. My name is Steve Bevan. Wait,
Thank you.
position has brought up in Tigo market, as some businessmen and women have ignored the plea by the government to vacate the premises. They have all the opportunity with their sales with or without their demolition stores. This follows the release of the arrested workers as the area has repaid them out of demand. Number.
my eye. The only fruit in my kitchen. The only boina in the road. The only kanjo in my area. Hi, Adi kanjo sasa. Hey, you're the best girl in Zion. You're the only girl in the world. Achana hao ingine. Wewe ndio tena tena penda. Wewe ndio ndio kondo yako. Mimi ndio pito wewe kondo yako. Aisha no hapana. Mimi ni kondo wa Yesu pekee. Hapana. You are my kondo without you. There's no peace in me. Ah, no. Sipi ya kukwende. Ai. Tulia maisha. Sio na haraka. Tuende tukabaki. Kama ni kwa ajili. Vijana tukafuta kazi, wakutoka mbo.
Toca!
Maria, nini ma? Hey! Jesus is Lord. Ini malaria. Nilikuwa najua. Nilikwambia uvae sweta, tembea baridi. Sasa wana. Nikakwambia ufunge neti. Guys, unka kosa kufunga. Sasa wana. Maria! Kesi. Ameasista macho kwa kutapita stage. Nini ni mbaya? Hebu mpelekeni hospitali. Twende hospitali. Yeah.
yakhe.